Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika jiji la Nairobi mnamo mwaka 1990 tarehe 7 mwezi Julai. Wanasiasa walioitisha maandamano akiwemo Kenneth Matiba na Charles Rubia walitiwa mbaroni siku chache kabla ya maandamano hayo. Viongozi wengine akiwemo Njeru Gathangu, George Anyona na Raila Odinga walipigwa vibaya na kuzuiliwa na maafisa wa polisi na uongozi aliyekuwa rais wa pili Daniel Toroitich Arap Moi. Miaka iliyofuata baadaye, mashirika ya kijamii kama vile Kenya ni Sisi, Human Rights Defenders na kadhalika ilichukua usukani na kuendelea kufanya maandamano ili kusitisha mauaji ya polisi na pia kupigania mazingira ya sheria nchini. Mwaka 2014 tarehe 7 mwezi Julai, taifa la Kenya lilikumbwa na wasiwasi pale ambapo kinara ODM Raila Odinga aliporejea kutoka Marekani na kufanya mkutano wa hadhara katika bustani ya Uhuru. Raila na kikosi cha upinzani walikuwa wakilalama kuhusu hali mbaya ya uchumi nchini na pia ufisadi uliokithiri mipaka. Hii leo maadhimisho ya siku ya Sabasaba ilichukua mkondo mpya katika hali na mpangilio mpya wa kisiasa. Huku kukiwa na lalama ya ongezeko la ushuru pamoja na gharama ya maisha, hakukushuhudiwa lalama kutoka kwa viongozi na wanasiasa nchini. Aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kwenye ujumbe wake kwa maadhimisho ya siku hii amekariri kwamba ustawi wa taifa lolote unategemea msingi wake wa kuzingatia uongozi wa sheria. Raila vilevile katika ujumbe wake amesisitiza umuhimu wa kuzingatia kuimarisha idara ya viwanda nchini. Hata hivyo kulishuhudiwa maandamano katika baadhi ya sehemu nchini. Huko Kisumu, makundi ya vijana wanaharakati yaliandamana ili kulalama juu ya kuongezeka kwa ufisadi na gharama ya maisha. That all the COVID-19 related funds that were stolen or misused be recovered and responsible persons be charged and brought to book as a matter of urgency, that all Kenyans have a right to healthcare. Vijana hao vilevile waliangazia kuongezwa kwa ushuru hadi 25% na pia mwito wa kuongezwa kwa chanjo ya virusi vya corona. We want to know, for instance, what is the fate of the COVID billionaires and the continued exploitation and theft of public funds, particularly in the health sector. Katika jiji la Nairobi, polisi waliotawanya vijana waliokuwa wakiandamana katikati ya jiji. Wanaharakati hao wa haki za kibinadamu walikuwa wakilalama kuhusu ukosefu wa ajira na hali mbaya ya uchumi. Mwaka huu ni wa 31 tangu maandamano hayo yalipofanyika mara ya kwanza mnamo mwaka 1990. Lakini jinsi wanavyobaini wadadisi ni kwamba maadhimisho hayo huenda yakafifia kabisa, haswa iwapo mtindo wa serikali kufanya kazi na upinzani utaendelea. Cornelius Omuse, Mwale wa Kak.